kuna kiwango cha kumtolea Mungu katika hali ya machozi. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi 126 mstari wa 5, naomba utafute Zaburi 126:5, anasemaje? Kuto kumtolea Mungu kwa kiwango cha machozi. Na kama ujuavyo, maandiko yanasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Na inawezekana unalia machozi kwa sababu umekuwa ukitoa kwa shetani sana kuliko kutoa kwa nani? Kulia lazima ulie. Mtazame mwenzako, mwambie kulia lazima ulie. Kwa sababu maandiko yanasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Hebu sema, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Sasa Mungu anapoona unatoa kwa shetani kuliko kwake, kama ni kifungo kitakazwa. Kitafanyaje? Kitakazwa, kwa sababu Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Ni Mungu anayetamani umtolee kwa kiwango cha nini? Cha machozi. Wacha niseme tu ukweli hapa leo. Amen. Mtu akitoa ahadi kwa mganga na mtu akatoa ahadi kwa Mungu, atatimiza ya nani? Alafu ya Mungu atafanyaje? Atasema Mungu ni Mungu wa rehema. Hakuna cha Mungu wa rehema. Amen. Sema Mungu ni Mungu mwenye hasira pia. Sema kwa sauti yako. Tena pia Mungu ni Mungu anayesema anapatiliza laana kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne hata na cha tano. Kwa kuwa Mungu ni Mungu mwenye nini? Hasira. Anapokuona unatoa sana kwa mashetani kuliko kwa Mungu, kuliko madhabahuni, yani atakufanya ulie usiku na mchana. Nipe hilo andiko. Zaburi ya 126 mstari wa 5. Ndio unasemaje? Biblia nasemaje? Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele. Hebu sema wapandao kwa machozi. Sema kwa sauti yako. Wapandao kwa nini? Kwa machozi. Wapandao kwa nini? Kiitoa kwa machozi utavuna kwa kelele za nini? Sasa kama Mkristo, kama muamini, kama mtoto wa Mungu, usipojua viwango vya kutoa sadaka mpaka ikulize, kama ya Ibrahimu, anamtoa mtoto wake Isaka huko anali machozi yanatoka. Maana yake Ibrahimu anapanda sadaka ya machozi inayogusa moyo wake na moyo wa nani? Kuna mtu ananielewa hapa? Na Yesu anasema atakayehatarisha mambo yake kwa ajili ya Kristo, hayo mambo atafanyaje? Sema atayaona. Na ikiwa hautaki kuhatarisha mambo yako kwa ajili ya Kristo, hutafanyaje? Ukiipenda kazi yako sana kuliko kumpenda Mungu, lazima ikutoe machozi. Ukimpenda mke wako sana kuliko kumpenda Mungu, lazima akutoe machozi. Ukimpenda mumeo sana kuliko kumpenda Mungu, lazima akutoe machozi. Kwa sababu Mungu anataka upendo, na wapenda wale wanipenda. Huwezi kumpenda Mungu bila kuhatarisha mambo yako. Hakuna mtu anaweza kuniambia hapa anaweza kumpenda Mungu bila kuhatarisha mambo yako. Utoe muda kwa ajili ya Mungu, na huo muda unaotoa na wewe unauhitaji. Ukate usingizi wako kwa ajili ya Mungu. Kwa muamini unayeingia na kutoka mahali hapa, jifunze kuhatarisha mambo yako kwa ajili ya nani? Ili uyaone mambo yako, ili uyafaidi mambo yako. Kuna watu wanahatarisha mambo yao kwa ajili ya watoto. Watoto wanakuwa pilipili, ndio wanawatoa macho. Yaani ukimtazama hivi tu mtoto unaanza kulia.